Naam, kuna haja ya kugatua zoezi la ukusanyaji maoni kuhusu mipango ya maendeleo ya mwaka 2020 na mwaka 2021 katika kaunti ya Kakamega. Kulingana na mkurugenzi wa chama cha ANC Isaac Otiende, amesema zoezi hili lilishuhudia watu 300 pekee wakitoa maoni, ilhali kaunti ina jumla ya watu milioni 1.8, jambo alilosema limechangia mipango ya maendeleo kukwama na miradi mingi kutotekelezwa ipasavyo. Aidha, mwakilishi wa wadi wa Butali Chugulo Kevin Mahelo amelalamikia hali duni ya barabara kaskazini mwa kaunti hiyo na kutaka kuwepo kwa usawa wa maendeleo kwenye kaunti. Hata hivyo, mwenyekiti wa kamati ya fedha na mipango ya kiuchumi katika bunge la kaunti ya Kakamega David Ikunza amesema kuwa amepokea lawama ama malalamishi mengi kuhusiana na gharama ya juu ya matibabu katika hospitali ya rufaa ya kaunti na barabara mbovu, na kuahidi kuwa maoni ya wananchi yatazingatiwa vilivyo. Hapo anasema saizi iko 80%. Kama iko 80%, wananchi wamelalamika sana haswa hospitali yetu kuu ya rifaro ya Kakamega na tena dispensary na health centers kwa areas ambazo zimekwama, hazina madawa na tena hawajajenga vilivyo kuhudumia wananchi wetu. Na ni dhahiri kuwa kwa miaka saba kuna sehemu ama constituencies ama sub county ambazo hazijafaidika sana katika hii serikali. Wananchi wengi wa kutoka Malava na Vaholo wamelalamika. Hasa tukiangalia mambo ya barabara ya lami, unagundua kuwa barabara iko Butere, iko Shinyalu, iko Ikolomani, inaruka Malava inaenda Alikuyani. Kwa hivyo sisi kama wakilishi wa wadi tutajaribu kwa hii bajeti yenye tunaona tuhakisha kuwa zile sehemu ambazo hazijafaidika katika hii miaka saba imeisha pia zifaidike. Na inauacha swala kuu ni kwamba je, zile wish list tulizokuwa nazo 2018-2019 were they really implemented? Na kama zilikuwa implemented, can we quantify those things on the ground? Ukiangalia upande wa kupeana pesa ama rasilimali katika serikali kuu na county government, Lurambi linapeana pesa ya kwanza kwa sababu soko kubwa iko katika Lurambi. Tunaomba ya kwamba wakati wanaenda kuangalia zaidi, rasilimali ikuje Lurambi vile nitakana. Tuna mabarabara mengi.